Wagwan Wadao. This is the 97's podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana uneza Twitter 3 menami. Ushawai date dema napiga wanaite. Alafu nasikiza mama piano. Ba, sana umade muda ndia matatu. Wagwan Wadao. Wagwan. I love mejibu vizuri. Clap for yourself. Dance your toto. Karite, te, kate. Monty. Ile ya baba, imbio wageni ile wimbo ulifunzwa na teacher Gijin. Aliyeumba kuma ni mtu mwenye ujuzi, kuma tunayo ipenda daima. Kweli kuma nayo ipenda daima. Kuna kuangana ingine hapo. Sambaratisha kuma yangu, ujue yongoma. Lakini mna kuanga mglorify kuma bwana. Ni kitu mzuri lakini mna kuwa mipatia credit sana bwana. Mtaka tukupe. Yeah. Ujituma sana. Aweke. Unaweza kwa umejituma. Kana uweke. Yeah. Uliko watu sikizi hapa beat. Si ucheza sahi tusikie. So guys, ingoma. Ingoma ni noma. Unajua nyi ndio mjanipea chance. Ingoma ni noma. Nikisema ndio mkweon. Nikisema chakari chakari nimelewa. Hata mimi nicheza. Acha. Si haya. Eh, kuna producer, message producer. We, bwana, wewe. Hey, producer hata mtu akuzalisha huitwa producer. Kwani unaitwa? Hata mimi ndo nicheze. Mimi ndo producer. Hiyo ni instrument gani? Violin. Ah, kumbe ngoma ni yako. Ai. Check you mama. Yani tunasikia kuna ngoma. Eh, bado is in the works though. Hizo nyizi ni mwaga hizo maini. Bit call. Yeah. Chris Brown. Hey. Hi. Hey, hey. You're going to be my little by the 7. Nyamaza tusikie. Bit normal. Hai, bit normal. Hiyo ni normal, sindio? Bit normal sana. Idea yangu hiyo. Eh, nakuimba. Ni mimi bado. Hata laini nijiandikia. Nyamaza tusikie. Umesema chakari chakari umelewa so drunk in love. Eh. Hey. Kem sukwe serious. For real. But ako on. Niko on. Unakanga mtu serious. Mimi si eti wimbo ni mbaya. Ni kitu umeka hapo chakari chakari. As in you are better than chakari. No. But concept inakena. Concept deko. Concept inakena make sense. Yeah. Chakari chakari nimelewa. Nimelewa. Chakari chakari nimelewa. Shida ni vena kujua inako. So. Wewe tokeni hapa, ongeeni sasa. Baby, yeye umeni tupige collab. Ah, eh? Yeye umeni tupige collab, mimi nda rap. Ah, wewe una rap, mimi ndapiga hook. Ah, mimi nda come to. Lakini yeye sema yeye sija kwa. Ah, yeye umenichukua, si nimesha kushow. Thanks guys. I told you guys, tunajaribu kila mahali. Hey, unanikumbusha. Huku ikikataa, tunasikilia huku. Unanikumbusha mse fulani wa kabu, nikamnekatu na yetu random litu, akaniambia, hey, nakuaga msani. Akatoto simu. Akaanza kupush YouTube yake. Msubscribe, adi anatufosu subscribe sa hiyo, hey. Nini tena? Control. Lazima tu tukasubscribe na tena ati ni msani. Sasa tena angali barabara. Hey. Oh, ako hapo sasa nataka muone. Hey. Sasa natambia live story yake ya kuenda studio. Na kambia 2012 nikienda ka studio, sijui nilifanya ganini. Tena naanza tuna interview. Mpia tu ikapiga tu kutoka juu mpaka chini. Hata sasa asikie tunafanya kazi kwa radio. Kuisha. Alala. Lakini sio unaona? Yeye ame search for the opportunity. Kujiongea ni kitu ya maana sana ndugu yangu. Ah, unajua unaweza jiongea. Usipo kunyamaza. Kevin, unaweza kuna unaweza kuna jiongea lakini unaongea mafi. Eh. Uongee tu juu unataka kujiongea. Hata hiyo kitu niko sure hata yakikanga peke yake anajiongea si kali.
Ase ujuanga ni kali, bro. Ay, kama miyo chakari chakari. Ninyi tu mili discourage, bro. Mili likuwa roma ya mpige nduru hapa. Sili likuambia. Wasa u pika ufala, awajuangi wanapika ufala. Iyo knowledge ya kujua unapika ufala, sikila mta kona. No. So una feeling tu ku notice. Una feeling uko ono mbaya. Ni Yesu kilifanya mbarambamba. Mbaka una feel wasio na hate. Hadi unapiga suti za kuingia kwa matope. Kwa serious. But unajua kitu moja nimekuja kulana na hizi industries za entertainment. Confidence zingine ndugu yangu. Ka confidence tu. Sasa zingine si talanta ndugu yangu. Unajua watu wangapi huku kweli ni confidence imewashika town. Nakupata. Confidence tu ndugu yangu. Mimi ungeacha nikuhesabie wenye wako na talent. Wa confidence ni wengi. Ndio kusho. Ita ni confidence kudanganya. Walai wa confidence ni wengi. Acha tu ni wengi. Acha tu ni sianze. Na wanava? Ni ile mtu anakasirika tu yeye. Mimi nitaku interview yeye. Ulianzia wapi? Nilikuwa tu nimeanza nini? kidogo kuulize ka nusu ya interview na kuanga. Sasa tuambie. Una date nani? Hiyo sasa ndio part noma. Tena. Yeah. Na date. Hapana tulisikia wewe na nani? Wana tease. Yeah. And now to the question that we've all been waiting for. Mademoe. Are you dating? Alafu caption. 5 things about Prince Kev. Number 3 will surprise you. Inakuanga. Monty opens up about... Sijui the love of his life, sijui nini. Hey. Kitu ingine murefu unasoma ni kama nusu ya paragraph. Mkinishika mnichape. Alafu mtashika. Ndani unapata lori ya takataka. Ah, man. Uliona ule president wa Venezuela alisema anataka kuleta Christmas October. Nikavu unaweza kuwa umetoka hapo umeendea mayai. Sasa unaleta tu ali announce akasema hii Christmas nikae kwa mbali sana watu wangu. Mama mnaonaje? Wana Venezuela, wana Venzu. Nimekubali mimi na rais nasimama kwa Venezuelans. Amesema Christmas sisi tulete hapa October. Hii time yote country yake wako na noma ya food. Sasa anataka kuleta Christmas October ndio. Anataka kuleta food hapo katikati tunao. Ndio December wamesahau. Ni wiyo tujipange bwana. But you, unless your president akona program ya kulisha country mzima. Unless your siku, yes kwa ananeta. But Monty, hata kuko na program kulisha country mzima. So tulisha tuyo Christmas ya December. Sala kanulisha mapema. Christmas inakuanga siku kubwa by the way. Unaweza dhanika ni kitu ya kawaida. Ni kitu watu ujipanga from January unasave hadi December. Ni once hivi. Nikaa birthday. Kuna kondo. Inapewangwa nyasi kutoka January. Ndiyo pale December iwekwe chini ndugu yangu. Tulisha tuyo December. Mbona leta Christmas October? Anaona na itabidi ya walishe mara mbili. Na New Year's bado si lazima kama inji tufanye kicho kuselebrate New Year's. Sasa inamaanisha kila kitu. Acha chuje budget. Kila kitu anavuta karibu sasa. Inamaanisha watu hiyo watafunga chuo mapema. Kama ni watu wa kuenda ushago. Inamaanisha pia wako na New Year yao sasa mpya. Itakuwa kama hiyo. Si mnaselebrate Christmas shule. Funga shule mapema ni kusema nini? Si tunaenda Christmas. Unakuwa gamti. Yaani. Yuko kwa shule mtapikiwa kama ande. Enjoy yuko. Trevor nasema kama dictator. Trevor tukimweka kwa rais. Itakuwa ngumu sana. Tukimweka kwa rais itakuwa ngumu. Na kuanga na ma strategy za kusaidia my youth. Sikudanganyi. Kama huko kwetu kwanza nataka kuchimba tu maboho. Kujisaidia kwanza. Wewe unacheka lili? Walitanga kisima. Alafu unajua hii project ya kisima, guess nani atakuwa na chimba? Vijana. Ona. Employment. Employment number 2. Monty ana click. Tunawe una kitu for Nakuru people. People of Busia, I'm coming. Sasa kisima ni ya nini? Kisima na kuangaya ni nonsu wali gani? Ni ya maji lakini kuchimba makisima ni za nini? Ujalu za nini? No. Point saiba visima mingi ni ya. Si hakuna maji, watu wenda mtoni. Izo vitu anasema gatulivu. So kusevi yo kwenda mtoni, acha nini? Kusevi yo kwenda mtoni, acha ni wachimbia kisima. Ndakukisi. Ama mtoni huko mnaona sikia vile na save society dan sikia uona ni understand dunia dunia watu kina tata watu kina ngamtu kuna kwa mashida mingi mara mtu alikula na simba wengine wanaripiwa makenses ni mob acha nikucheka vijana wanakutime kutoka mtu huko kwa mio wanakuchapa so mkiona kisima yenu hakuna jiwe ndio mtu uchapwe na guns.
tutaongea tu ka politicians wetu. Hiyo idea yako ni kali. Uli discuss na nani? Ina kaidi ya muda. Ocha kwenye watu upandamiwa karibu na mto. Okay. Wewe? Mimi yeye. La jifanya tu. Sasa hizo miwa, ah sio hizo shamba. Sasa ni ocha hiki. Zimeni maike au sema bwana. Zimeni maike au boys. Unaendelea kuharibu kiendelea. Ati sasa hizo miwa. Unajua miwa ziko la tamaa. Sasa mje ai, mje shiko kwa shamba ya miwa? Mimi sijai. Ah wewe si daring. Ndio wewe ni mwizi una. Ai. Miwa ni wizi. Ndio. Miwa. Umukachi. Wa wapi amruwe mwaruja ndio wazimu bwana. Ni mwizi bwana. Miwa, wewe ni mwizi. Sasa huyu jamaa anakasirika juu wewe kuiba. Bro, si kuiba. Unaona ukienda mto hivyo sasa, miwa zinakuanga side by side. So mnaenda. Miwa inavutia. Cheki jamaa twistia tena. Dadu jai kwa miwa. Unatwistia bwana. Unavoshikana na president huko Venezuela huko. Mbaze kubadilisha ma holiday. Mwende msaidia. Kwanza anaitwa Nicholas. Amefanya ni kadhara watu anaitwa Nicholas. Sasa yuki aza jintroduce anaitwa Nicholas na kutoa mbio. Mbio sana. Na mnatesa makiateka. Why? Kateka alieka note. Kwanza kuna building nilienda hapa Kile. Nikapata ati wameka post. Excuse me, unaenda building za Kile? Bro, come on. On. Nilikuwa nimeenda at Forex. Okay. Nilikuwa nimeinvitewa na Flati Carlos. Alikuwa anapiga shughuli na Flat? Ah, kuna laptop. Okay. Na ring light. Okay. Thank you very much. Nipe mkono. Yeah. Na unakumbuka venye ile explain fit ile story ya chumvi? Nani? Wewe. Fuck it. Hey. Yeah, kuyarudisha hapa mbele vile chumvi sijui mtakikaliana. Inarudisha ngayo kitu venye ilikuwa. Acheni overthink. Ni ku collect true notes. Uko sawa baba? It's okay bwana. Pesa nitatafuta tu. Sasa kwa hii building walikuwa wameka poster ya decent dressing zone. Yaani hapa ukija hii building usivae tu unafikiria uko mama yako. Decent dressing zone. Unajua wewe unalipa rent. Toki na nguo ya bedroom uko. Yeah. Undecent dressing kwanza iliandika undecent. Will not be allowed. Wakeka. Wameka top hivi wakapiga. Wakachapa cha. Wanakula mimi nashangaa. So uko kijani hivi na ka boxer kaka maka short unategea food ifike delivery. Sasa tukuenda chini unavaa tena vizuri unaendea food. Unapiga tu look kwa yes. Pant bana. Unachapa tu look unaendea huku. Hizi ndio shida za watu wameokoka wakijenga buildings. Una dhani umejenga kanisa? Ama unadhani ni kwako wewe umejengea watu? Hey. Ama kudhani kila mtu anafikiria kama wewe. Juni cheki msefana anasema ati kwangu mimi sicheza ngoma ya secular. Sasa itabomoa nyumba. Sasa ngoma hiyo la azini ni mbaya. Wewe kuna kitu nakusumbua tu na inakauze. Yele leuze. Hiyo yako ni kitu serious bana. Bwana niache. Sasa ni kama zile plot za hapa Ngara ati uwezi pika nyama. Uwezi pika nyama hata chakula pia. Kitu ya tumbo. Okay, kuna hizi vitu kama kuosha jiko hizo tukatae. Hiyo hapana. Kuosha jiko hizo tukatae. But sijui nyama na umeona bana acheni bana. Lakini ugalia jiko. Umekula ugalia jiko kwa kuna gas. Ugalia jiko na inakonga tamu. Wewe. Alamu mkonsida watu wa masmoki, watu wa maindi choma. Wanyo nishiko hizo buildings. Wanda kuja na jiko yao after kazi. Sasa alafu jiko ilale tuna gas ilisha. So una feel voice kwa tenant ama mwenye ametengeneza nyumba. Voice na kila mtu. Unajua hapa ni agreement. Wewe umejenga property, mimi nataka kuja kutumia property yako. The fact that nailipia inamaanisha hata mimi niko na say kidogo. But nakupata naona kama umesema say kidogo. Kidogo. Wacha ibaki say kidogo. Juu kama kuna base fulani hapa tu UST kuna kogana studio. Hiyo base manze kuna matako tu fulani na shinatoa kilia tu kelele but hiyo base yenye hiyo building akonayo yeye kama landlord na position iko ni a commercial place yenye clients wake ni watu kama nani watu kama wako na hizo ma studio wase wa Airbnbs unapata so ni base of course kutakuwa na noise unaelewa na cha client wako ni kitu nakaaje sasa unapata ni zile base unapata atakumekwa club but kuna watu huzusha pale azin wanazusha nini tena jamani nimeona naona kumbe huyu jamani kali consider kitu yako juu kitu ya decent dressing wezi yaka kwa building Mirema ama Roisa huko sasa tangua tujui. Huko sasa ni no, huko sasa ni no decent chakula. Mirema ni no decent dressing. Huko vava hey, ni vitunde Mirema bwana. Huko ni New York. Mirema. Twende ni Mirema. Na mna gatekeep kwa nini bwana? Mnanificha. Meja aliimba.
Alidinywa Mirema. Alidinywa Mirema, uje. Ai. Imani kama meja na dinywa Mirema. Walipishi huko, unaingia tu Mirema tu. Unadepend. Weka unakulipisha pia wako tu. Hey, ukisha sikia mtu kama meja medinywa huko, kila mtu anaweza fika. Nasema nini? Leo tunadu? Njugu tu minakule nikooni. Auta work na njugu. Wale njugu haiwezi. Utamnyamba huko utakuunia kwa kitara na njugu zako. Utamnyambia wapi? Unacheza na njugu. Ai! Wale mademo wamekoma wako on. Kukomani mbaya. Kukomani deadly. Msiwa try. Kukomani yoni ya masprinter. Sikuwa nimemalizana na makiateka. Okay, sir. Uu najua nwa kile. Sasa natakurudi mwenyako. Ground. Okay, teka pale mahali all soaps pale ngomongo. Unipata? Ngomongo. Ngomongo hapo. Ye sasa alichukua tu yake akaandika vizuri. Akaenda akaprint. Ya na mambo mingi. Ajui kustikisha hata katafuta tape. Ya white. Sijua alitoa wapi. Nika labda alikuwa ameletwa waka delivery ka box. Sai imerapiwa na tape. Akatoa hiyo hiyo. Kacha. Kacha papale. Bora shikilie. Kiateka anajua kizungu. Kuisha. Dear tenants. Yes. Kindly respect one another. Heshima kidogo jamani. Tuheshimiane hapa ndani. Kwanza ni group chat. Ona, kindly heshimiane. Kindly respect one another when you do your business at night. Akika ni. That's what the fuck. I think in bracket, screaming out loud. With your partners, as some of the tenants are staying with their kids here. Paragraph. Hii here ni ile, wanakana watoto wao hapa. Hii hapa, hii here. Unajua staying with their kids, isha maliza, but here. Lazima eke. Kuna watoto hapa, buwana. Hapa kuna watoto. I'm waking up back in the parentheses. Yeah. Out loud with your partners. Hey, you come away. Akela paragraph flex. Remember, you are all renting in this premise. No one is owning. Inyumba si yako, motherfucker. Inyumba si yako. Bana, lakini tukishimezika hiyo, usianze kulalamika mimi natombana. Wewe pia, wewe nimetu uko dry spell sasa. Lakini mishe ishi base kama hiyo. Nyumba za mabati za huko. Banguzi na kuanga hivyo. Nyumba already kukinyesha isha kula makutu. So kuna bezi uneza unatu kwa jirani na uneza sikia kenye jirani anadu. So ni kawaida. Kuona kwa jirani unajua ni different dan. Kuona. Uneza una kwa jirani. Azinaangalia hivi na leo amepika nini. Ile design kwa kukizima light uneza una hizo shimo zenye uneza chungulia kwa jirani. Kama mini kiateka huko, nikisikia sauti na naona, hata hasira si mingi. Like, inasikia tu kelele. Screaming. Unatoka hivi lakini ubishi. Screaming out loud with your partner. Na filio ni upuzi. Wewe si ulale tu. Wewe unatita screaming nini? Kuna watu wengine saa ngono kweli. Kwa na adabu kidogo. Hey, bwana. Wewe si wa kwanza kufanya hii tabia. Hapana. Kitu bwana. Nyinyi mko tuna uivu. Hapana. Hapana bwana. Ndio wewe unasikia nini? Mbona ulali? Ndio weke hiyo nota hapo kwa gate. Na maanisha si mara ya kwanza. Kiateka huyo ni for sure uke ateka ni yeye ina muaffect. Hakuna mtu ame complain. No. Ni yeye ina muuma. Watu wame complain. Wewe kwenda mtu. Kwani unaishi huko? Watu wame complain. Lakini kweli hata wewe kweli ndugu yangu mimi bachelor nalala kando yako. Kwa nini? Mandi umekula. Juzi umepumzika bwana. Leo ni Sunday. Sasa sai tulia bwana. Kwani ni kwa wewe ni mtu wako na wivu. Unashanga kutoka tarehe moja mpaka tarehe tatu medini. Huyu ananga period. Ama sio ujali. Tunapenda na period. Kwani anadinya mtu mmoja? Oh, si. Lakini kweli pumzika hata siku nyingine bond na yourself bwana. But kuna vituka hizo silalamikie. Alafu kwanza wajua jamaa anasema they are living with their kids here. So mtoto alisikia sauti akajua ni nini akakomplain. Mimi na feel. Mtoto alisikia mtu akimwona akasikia anasema akajua ni nini? Mimi na feel ni hiyo kitu fulani mmesema hapa ya TA. Hiyo design yenyewe wewe pesa yako inatosha uishi hiyo base yenyewe. Hizo tabia utapata. Juu kuna base zingine kama kile lavi wasa unaishi on compound. Huwezi sikia kelele za nginyo. Juneshi peke yako, wewe pesa yako inatosha uteseke hivyo, hey, tikia tu. Hata kuna kona zile maploti za watiaji, kama kuna plot fulani nishe cheki base fulani, nishe enda kutafuta nyumba huko. Watu wakanambia hapa wana accept only families. Hata minishambio. Sinaona, hapa unakatu kijua. Unaambiwa mapema. Hey. Yeah. Ukiingia hapa. Sasa nye mkutu wambia vituka hizo, Dante amepeleka huko Malaya, ati screaming out loud. Lakini tuna tunangalia,
mimi unajua watoto si ati ni mazuzu hivyo. Atingalia umekaa na mgeni. Nisikie, "Daddy, nilisikia kwa nani?" Mama yake akisema, "Daddy, don't stop." Walikuwa wanadu. Wewe unajibu nini? Mfanye homework. Pita hapa. Unanisikia naongea na mama? Pita hapa. Ndio leta kimbia jet. Ndio leta mkate jet. Balu. Watoto waleza kuaibisha bwana. But kama vitu mtu afa complainia ni kama kuna basement nishaishi. Hizo nyumba zilikuwa manyumba single hivi. So hizo nyumba hizi ni kama alijenga hall moja refu. Alafu akaka ukuta katikati. So hizi ukuta kuna basement zijafika juu. So unapata jirani yako unajafu unajua ni geto hivi. Jirani anaweza kuwa wa stove. Ama sijui jiko yake iko na zile makaa fulani zile za kutoa sijui moshi. Mnakufa tu wote tu. Mna mzima tu mnadede tu kuku mnadede tu mama. Mama hiyo kitu inakuanga hadi wenye wanapika. Unaweza kwa kwenye hiyo siku mmeinama. Wewe jamaa anageuza pilau huko ndani anajiua. Hawana wanafoeke hiyo ya kupika. Rather ni ya ngono. Ya kupika sasa ndio traumatizing area hata ya ngono. Unajua kama unasikia watu wanadinyana huko na wewe una mtu lakini ulikula umeshiba. Uko sawa? But imagine hujakula kamalia. Imagine hujakula hiyo siku. Hujakula lakini ina travel inaanza ku make sense sasa. Hujakula hiyo siku hauna mdemu. Wewe jamaa amekula. Alafu yule anageuza pilau huko. Kwani si akipika ukichekacheka? Eh, hapana bwana. Alafu kuna kongana zile sauti za mapenzi za unapita hivi wako wawili kitchen. Ukirudi hivi wote wamerudi sitting room. Yes, stop screaming bwana. Hizo hapana. Kuna jirani yangu fulani first floor. Ana, unajua first floor iko karibu na ground floor. Hiyo mnajua. Sasa ukija kwa building before nifinye lift sinangoja hapo. Uko na lift? Mimi sina lift, building iko na lift. Nyanaishi kuna lift. Uko kwenye weke lift. Hey, bro, tumeenda mpaka rooftop na stairs bwana. Na ufiki. Lakini ndani kutoka uame ni mbali. Hey bro. Yani mtu anachapa juu ya state ya live yake. Sasa hivi nimekosa nini? At least niko na kanyumba, kuna mali najificha usiku. Baka mabwezo akikwambia nichole chukue chakula usiku. Yaani unashindwa tu. Twende ama mimi niko sawa. Chakula tena. Sasa huyu mama anapika. Huyu mama ni kama akilala anafikiria tu vile atapika kesho. Anapika. Hakuna siku utakuja hapo kufinya undakwenda kejani kukose kukua kuna nukia food. Hakuna bro. Hadi tu unaona hizi siku za ulevi. Tumetoka sherehe 3 AM unapika nini we mama? Lakini nakupata Trevor huko kwetu kuna mwingine. Anapika. Hadi kuna ile pressure cooker ile. Kuna kitu tu inalala usiku ikiiva itapikwa kesho. Usiku tu mnasikia hapo nje tu zinapiga mashughuli. Hapo huyo ni mama amewekwa vizuri bwana. Ziona bwana yake? Eh? Ziona mwanaume kwa nyumba. Aitagonga uingie. Ai mtu anapika hivyo sana? Eh, acha wewe. Huko kwetu lakini ndio nichemshwe. Huko kwetu kuna jirani mwingine mimi nataka miosha wangu. Afai kwa anaishi Nairobi na watu wengine. Kwake ni wale watu kila wiki anatumwananga ushago watu wamletee kitu mahindi. Mara hii wiki ameletewa maharagwe. Hapo nje kwake ameanika mahindi, kuna malenge, kuna cabbage, kuna kuku tu zinazunguka hapo. Ameletewa sungura. Sae. Sungura ni serious. Sae, sungura naye hapana bwana. Sio tu ishingi tu hoja tu sasa juu. Wewe maisha yako si anayo. Sungura sawa unatudharau. Hata nyanya, kitunguu ziko tu hapo. Nyanya kitunguu iko on. Nyanya sungura bwana. Sungura ile mambo mengi. Sungura kwanza inanuka. Na itakula hizo vitunguu hata. Yeah. Lakini tumekuacha sana. Wala kwa mjinga. Protest ya time sasa. Sungura ametudharau. Ametudharau. Serious ati allo. Mtu atutu. But mbona? Kama unataka kuchukua vitu hivyo kutoka ocha, suishi tu huko. Jua lifestyle yako ina fit kukaa ocha. Hizo ndio vitu una enjoy. Or rather hii time yenye tunakaa hii maisha ya tautau bana. Kaka tautau. Juu kama mimi kuna jirani yangu nishangaza. Hapo nje kwake. Amepanga mitungi mingi. Ona mitungi tu hizi siji ufuta au nini hivi. Amepanga hivi zenda kuguza huko kwa shata. Na ziko tu hapo daily tu man ni mingi huko kando. Ziko na kitu.
Mimi sijui kuna kazi kuna kitu sije karibia. Piga chini hizo vitu, tingiza nini? Unaogopa nani? Kwa kuona kuna sijui na kiti ya kitambo, amekelea kiti kingine na nini na nini. Hataki kuachilia vitu. So kumeja tu vitu tu. Kuna watu wanakuanga na attachment issues then. Bro, nini mbaya? Unapitia nini hiyo? Kuna katana ni store tena jamani. Nayo ni balcony ati. Balcony imejaa. Kitanda ilivunjika na chukomba na seti hapo. Tupo kitu huko. Mbao utafanya nini in life? Anabia mnika anatumia kaa TV stand nini? Tupo kitu huko. Ati TV inavunjika unachukua speaker na hizo vitu za nini? Umeweka hapo kwa. Alafu hiyo TV imepasuka unarudisha kwa ile box yake juu ilikuwa chini ya kitanda. Unajawaze. Unairudisha hapo. Sitting yake kuna speaker ya kitambo ya gari. Ati ilifinywa ile kitu na kwa imefura boko speaker. Unajua ile imefura kwa. Sasa ilifinywa sasa ikaanza kubububu. Sasa ameweka gatua hapo tu. Iko tu hazina ina. Alafu uko na clock kwa wall na ifanye. Susukishe tu hiyo kitu uangaliange saa kwa simu. Sasa mimi watu nikasirisha ni wale watu wenyewe. Watu wenyewe already hii mattress ilikuwa imechapa imezeeka. Sasa eti una buy nyingine mpya umechukua ya kitambo ukiangalia juu. Wewe atilia hiyo iende bwana. Una buy comfort nyingine hii yenye unatumia unatandika. Sasa unajifunika na hii nyingine sasa. Eh, rada, unafanya maisha na kuangua. Unajiongelea. Una nanuka tu kondoo. Unajiongelea battery ya remote. So battery, remote iko na battery mbili. Sasa battery kichapa, una buy pair nyingine. Nini? Kwa mtu pizza kitambo. Sasa za kitambo unanika. Ukileta hii, unauma. Unauma ndugu yangu. So ukileta hizi mpya mbili, unatoa moja, weki zote. Unatoa moja, unaweka ile nyingine mbaya. Okay. Si hizi zilikuwa zimechapa ni mbili. Yeah. Na umebai mbili mpya. Yeah. So moja mbaya na moja mpya. Hii supplement nyingine. Unadunga kwa remote na du. Remote sasa unaipiga tu mabites tu. Eh, na kuchapa kwa tai. So unajua umesave battery nyingine. Unaangalia hiyo. Remote yako iko wazi monti. Remote yangu shida ni Troy. Hiyo na mtansamia. Aya, ndio maana no. Shida ni Troy, ndio maana gonga mara mingi. Anakula remote. Ana imejaa mate hapo de fulani bana. But kitu mtoto anakula akiwa mdogo inaonyesha at least path ana lead. Juu kuna watoto nilikuwa naona ati mtoto ni mdogo anakula mafi. Azim. Sam nafikiria sasa ni uongo. Mimi ninajua moja bwana. Bwana, unajua wewe umezaliwa majuu. Kamasi inatoka tu na ananyonya tu ikirudi kwa mdomo. Alafu anatolewa kwa mafi, analia. Lisheni mtoto bwana. Mtoto amelia mafi. Hapo ushajua tu ya kigrow up. Hii ni ngombe nafuga hii. Wacha tu niundie Napier grass kwa kona pale ikisha grow itakula. Kama kwa plot yeye naishi bwana. Kuna mtoto fulani man kwa stairs daily man. Amedenge. Kwani choo hamna? Nini ilifanyikia choo yenu? Na Monty unaishi wapi? Hapa tu Thika Road. Watoto wandengi kwa stairs. Wanakula mafi. Ujeishi bezi mpaka wandengi kwa stairs. Zi. Okay, mimi ni shy. We una. Bado ni kushy tu, sawa. Na for some reason, mama yake anajuanga lakini hatoi. Mpaka akitaka apige kelele ndo atoke. Huyu mtoto huyu. Unajua mama yake? Ushaimpata kitoa? Akitoa mafi. Nimepata tu kiateka kiteta mara kata tu. Oh mama nafaa apigwe mabuti, hiyo nini? Leo na community bwana. Wasipige mtoto. Mama ndiye apigwe. Wewe baba tuna ukipita hapo uone mafi kwa stairs. Kama mzazi shughulika mbio toa mafi. Nitoe mafi. As a good neighbor. As a good neighbor bwana. As a good neighbor. Teach them young. Lakini watoto bwana wanakuwa na maaibu ndogondogo bwana. Mtoto anaweza kuaibisha na wanasemanga ukweli. Watoto ni wabaya. Wanasemanga ukweli. Watata kusema ukweli. Nona hiyo mambo ya anko mtoto anakuita ita anko na wewe una mwembrace. Yo kitu jeni yeka pabaya siku fulani kakanja tu upuzi. Mtoto wa jirani anaweza kuniita anko mimi nikoona hai. Unacheza na yeye. Cha. Sasa kuna base fulani huko Bangui kunaitonga kwa Mugo unabaingi mchele alafu anakumwagia supu ya maharagwe. Mimi nimetoka kwa Mugo hapo na furaha. Mekuja hivi mtaani, anko amepiga pale mkono kwa karatasi yangu, juala yangu ya mchele. Imemwagika tu kwa mchanga chini tu. Kwanzia siku natakuwa mtoto karibu na mimi. Alimwaga food yako? Bana. Yeye unaangalianga chakula. Unakaokota mbata. Na huyu wewe ulienda shule kweli wewe. Yaani wewe unakoga matako. Ukae naye. Hapo anampa zawadi nini? Kula mtoi fulani unajua watu huomba do. Nibaye lunch. Anko unajua.
Na mwenye alikuwa naomba mpaka na insist ile ya, anko hata una 10. Azilile ya. We mama wako amekutuma. Cheki anko ni baie lunch. Hey, umetuma na mama wako. Hii ujajifunza. Ni baie lunch ala unasema, sina. Hey, anko na mjomo mengara. Anko, baie basi soda, sina. Anko hata 10. Sindiyo. Jamani. Azilaki kusema tu kweli, anye hata 10 monti. Yeah, simo. Mama wako ajakufunza kuheshimu watu. Yeye una kasi kagatu hivyo. Watu wakubwa waheshimu. Ah, usiwe ni anko tena. Anko. Hata 10. Hiyo kitu ni anko. Hiyo kitu nikiwa mtoto alikuwa mzana nyingi, haiwezekani. Haziwezi kwa mtu mkubwa na una pesa. Na una 10 ama pesa? Una 10. Lakini kuna siku tu sina shit bwana, sina kitu. Umepewa jina kubwa ya anko hata 10 anko. 5 basi ya miwa. Anko ako na haraka kesho. Inabidi anaanza ku promise nikata na ni serious at 10 but anakuambia kesho. Yeye mweka anko na promise yana 10 bob kesho. Anaweza kwa tu naika tu do tu mahali tu ya kukua watoto anza kufanya mbaya. Watoto wako na mtu mwingine hadi anakumbusha tu mtu ati ameenda kwa kataza sijui asicheze base fulani. Ikabidi wamkumbushe yeye ni mtu mkubwa. Hey. Hey, yo ni serious. Ile acha na sisi ni watoto. Hey. Jamaa yenyaka. Hey. Lakini by the way naenda kwa gini na watoto. Unajua ndo watoto. Mtoto akisha ikifika pale mtoto anakukumbusha wewe ni mtu mkubwa. Yenyewe fikiria. And serious. Wewe ni mtu mkubwa. Unajua wewe ni mtu mkubwa toka hapo usicheze na sisi. Wewe. Na ni kitu ya watu ku underestimate level ya watoto kuelewa vitu. Hey. Juu kama hapo hivyo pe naishi kuna time fulani. Nishepata watoto fulani wako hapo kwa mafi kwa stairs bado. Ama bwana. Ama sasa. Ama bwana. Nishepata watoto fulani hapo. Ile itabidi tumsikie. Wamechukua sijui simu ya aunti yao wana record TikTok. Mtoto ana twerk tu bwana. Mtoto? Ameinama tu tena tu ana tena. Wewe una watch tu. Gripina tena. Wewe una watch. Azi niliwashautia nika hebu tokele hapo tena hizo. Kwa shautia hapo kidogo hapo. Alikuwa ana twerk tu kabisa. Eh like okay. Like ina like nini na nini ni mtoto hakuna kitu ina nini bro. Mimi sijui details. Ukiangalia tu. Oh, averagely. Like 6 kama 7 years hivi. 7 hiyo ni mtoto. A 7 years at work. Ni mtoto huyo. Na ndio, unajua ndio wewe kama mtu mzima. But ni useme tokeni hapo. Umeona yani alikuwa yani kitu anapiga. Uko naonaje? Alikio moto ki explain hiyo story nda kupiga. Alikio kamera akatana hiyo side nyingine. So ita miote wewe una watch tu. Asi mimi naona ni watoto tu nashangara kwa nini akainama. Ukaendelea ku watch akatwak alakataza. Si unasema alitwak, si inaonyesha alifanya ndio ukamkataza. So unajaribu kufanya nini? Wala moto. Nimekuelewa. Kunielewa nini? Ilikuwa imefika wapi? Ukasema wewe. Toka hapo. Wewe mzee. You cheki. Point ni hii. Point moja. Kama mtu anaweza kunibia simu, siwezi mwambia toka kama hajafika kwa mfuko. Mm. Inamaanisha alitan akainama alafu. Ehe. Usi underestimate understanding ya mtoto. Hiyo ni ukweli. Kwanza sasa hii wa hii generation, wanaitwa generation alpha. Hao ni wanoma, wamezaliwa na TikTok. Ni ukweli. Mtu huyu atako 3 years old na 100k followers. Hey, mzee, acha hizo. Hii kitu tumesukuma na Kali town. Tumepush na jua tukasikia. Hii kitu na utopizo hii town una acha hizo. Mtoto amebeba industry. Nini? Lakini hadi uko mtani kwetu mimi nishaipata pia watoto wengine wamepaka tu wanapaka na tu makeup serious. Na ni watoto tu wadogo tu. Wanapaka na tu eyeliner hapo. Serious tu kama watu wazima hadi wanapiga story. Sibati hiyo ni fiti, anajua talanta yake mapema. Kwe on, akishika 16 anaanza kulipa, kusaidia kulipa bio. Mm. Hii ya kutua ki, ndiyo. Sasa kama mzazi, kama mzazi ukiweza kwa labda umetoka job, unatembea unakuja home, alafu unaona mtoi wako ndo ule pale, amepea na simu, labda ulimbaya ka simu, uko on, uko maftani, zindo. Mm. Simi yake ampatia mabeshe zake wanamshikia wanamrecord anatwak. So kama mzazi reaction yako inafaa ikuaje? Unafaa uangalie sasa mtoto wako amekuwa kiwatch nini. Unajua sasa anasema instant reaction. Unasema hapo umefika. Wewe unajua unaongelea ukishafika kwa nyumba. Mimi nasema ndio ule unamuona pale. Acha amalize. Uni wangu huyu. Huyu. Wa? Utaacha amalize uende tutapita. Nataka amaliza alafu tuende naye kwa nyumba niambie aliona wapi hiyo tabia. Sasa hiyo sio umesimama tu hapo. So umesimama tu na watch. Mm.
Anye uzazi si rahisi. Waja, saizi utupata watoto sayo. Ngoje, ngoje. Mine za okota mangoto wote wenye kukuyo mbogi. But yu ni situation nyingine. Na yu simu nipige chini. Because... Kitu ya kwanza nafanya ni kama hapo ni kuchukua kwanza simu tu kwanza. Eh, lakini watoto sikuizi ni wajanja bwana. Chukua simu kwanza na unamwambia hizi vitu si za rika yako. Na unamtuma kwa nyumba na unampea kama one week bila kuguza hiyo simu. Na hiyo simu unatoa TikTok kama unaweka hiyo parental whatever guidance. But Monty, acha nikukumbushe kitu. Unajua saizi ashaona. As in, always change the fact that kitu umeona ni ashaona na aka learn na aka execute. So hiyo huwezi change. So the best thing unaweza fanya hapa ni damage control peke yake. Ni ungoje afike hiyo time yenye umhold mpaka afike hiyo time yenye sasa make your own decisions. Monty, unajua unafaa uingie kwa YouTube uangalie, unacheki your parental control. Ndio hata sister yangu alikuwa anaongea na husband wake a couple months ago. Watu siku hizi kuna bestie wa tablet. Huyu boy wake alikuwa ameweka parental control, lakini kuna venye sijui ni app gani una download alafu unaipiga jake. Inaonyesha kitu ya mwisho sijui umefungua na anaendelea kufanya kitu anataka. Azina washa hack pia hiyo. Tuna raise like a very smart. Ndio nilikuwa nataka kukushow hata hii unajua generation alpha. Sisi tukiwa tu watu hii ukikaziwa na mzazi kufanya kitu kuna vile ulikuwa una find a way to make it happen. Kwanza hiyo kitu unakatazwa hiyo unatakanga. Kuna vile unanyima simu for one week. Sawa. Kuna vile uta find a way. Make sure umefanya your shit. Alafu pia yako inakuanga iko on already. Kama hizo vitu za hizo app za kumaji sasa. Huko shule kuna watoto wanashafanya already. Kuna watu wajanja huko. Wako on by. Troy anakuja umeweka parental control. Wewe unaonanga tu kwa na watch sijui. Kokomelo. Hey. Kijana kwa huko kwa mneti anaongea na watu kutoka Japan. Hey. Anauza shamba huko. Anauza shamba broke mbaya. I feel like me kama mzazi. As much as nisema mi kieza kuwa mzazi sasa. Mi siyezi taka. Usiojue risk kama usiku wa giza bwana. Mimi sitaki nijue nini unafanya bwana. Sasa ndio ushampata. Mm. Sasa ushajua usiku wa giza. Sasa inaweza nipiga stress sababu anafanyanga nini sasa yeye si yuko. Mm. Unajua kuna wazungu wengine weird tu huko mtu akoko Colorado ako chini ya basement anakunywa bia na pizza. Ako hapo anasema mtoto yako show me. Na mtoto ana show. Sasa wanafikiria nganini? Ni wale watu wako na wana fight self esteem. Enye wezi enda ku approach wa say. So the only thing they do, they go find people from zile third world countries when they are struggling. Wewe uambiwe na kila siku unanitumia tu mapaja hivi. Nimekulinga $20. Hiyo ni 2K bro. Mapaja tu 2K. Eh, lakini watoto ni wa Mungu. Niliona pia video fulani. Kuna wasi wako huko China huko hivyo. Na kuna mafriends zao wako huko Africa. Wana record ati best yake anaitisha video ya watoto sijui akisema word gani hivi homsa na record hiyo video naenda sasa wewe ni mzazi ujui unatulia tu hivi mtaani hivi kwa internet unapata unachaka chaka TikTok unaona unapata mtu wako ako huko napata tu na try hapo tu fuck you guys anatukana ma Japanese fuck you American Troy kwa sababu in Africa we don't like US nini kijana wangu. But hawa si wanafanyaga vitu kama hizo. Ni ukweli hiyo punishment inafai kuwe hasha. Especially kama kuna enough evidence. Junisha cheki kama kuna mzungu fulani alishikwa kae kwa hapa kamiti. Alikuwa sijui ati ana molest maboy. As in, we umekuja kwa country yenyewe. Aduka molest watoto yo country. Hey, unatudharau. Alafu atunapeleka alafu after some time ati asijua ameachiliwa sijui na bond inakaaje bana tushike hiyo makende tukate bana kwanza unajua wangu ukifanya atudharau foreigner ukifanya hiyo vitu kwa nchi yako like place like US huko kwanza itakuwa mbaya sana kwako. So unajua wangu Africa hapa bwana akinishika na anafanya hivi watoto wadogo na hizo ndio pozi tofa kuacha inaanza kwa hizo vitu kama hizo za watch at ya asat mzunga na kusearch wewe so kuna excuses za upuzi kama kwa time fulani tulikuwa na Trevor kwa lift. Trevor alikuwa ananiambia anashangaa venye ukiona kama ukipata mse kwa lift venye ukipata a normal African utamwangalia tu mmeangaliana tu hivi mpaka lift ifike hautamsalimia hata watamsema kipata na mzungu kwa lift ndo ameanza ushaingia kwa kizungu hello so, how are you from nini vitu mingi za upuzi unalamba tako wewe. I feel like sisi Africans manze tunaonanga ukiona mzungu
unaona form, huyo akona do, huyo akona nini. So if I submit under this person, anaweza nijenga kitu at the end of the day. Na get? Watu uko ni maskini bwana. Na masign kwa barabara wanaomba. Sisi kama, na feel sisi tu appreciate kukua hivi Kenyans ama kwa hivi Africans time atuko huku mali tunaona mm-hmm. brothers. Tukio mm-hmm. bezi ingine sasa ndo tunashikana sasa ndo, hey, wa Kenya for life, wristband hapo tukoon. Kuna jamali nitoa. Lakini tukio huku home atukwangi for each other. Pale kuna mlami alikuwa mbele yangu. Akaingia tu. Super. Mi kufika nikasumamisho, nikasachio. Kangaleo jamaa. Nikatamani muulize mbona kusachu ule mse, lakini kasema nsatu. Naelewa. Ni vitawezi maliza. Naelewa, ni ukoloni mamboleo. Ni vitawezi maliza. Unaangalia mzungu, unaangalia penye kizungu yako iko. Cheki. Bro, ingia bwana. Ingia tu bwana. But unajua uki na country yao hata kuwacha tijua language. Kwaizi kuwacha, yeah, that's facts. So tuwezi assume ati language. But I think hata wazungu wengi wanajuanga, by the time you're getting the chance ya ku go across the border, at least you have some, you know what I mean? Some form of like, you can speak English or shit like that. You know okay. what I mean? But hawa jamu wakikuja huku, unangeti. So that's why huko, everybody's treated equally. Ile jidizaino na juu umekuja huku kwa form. Kuna ule kuna vida fulani mwante ya shari nisha YouTube, madam fulani utembea country sinanduthi. Mlami. Oh, madama amepack tu nduthi, amewekea tu watu wakubwa wanakuja wakiona nduthi akiwa record. Wameangalia nduthi wanacheka. Akaona nduthi iko na TV. Ule buda alikuwa amini anona nini? Anatamani achunwe naota. Wako hapo wamefurahika na nduthi wanaizunguka. Eo mama ana record. Yes sana anashanga vlana deal na maumbwa. Already juu kisha pata msemenya ashastuka kuona nduthi, wewe msee unaweza mpanga. Mbaya. Eh, unaweza. Huu ni msee ukimpikia smokey. Ajijiji. Ah. Smokey tu. Kwanza umpe pizza. Unamuua. Ah. Umebeba huyu hivi. Kama the Lion King. Ni pia venye tume embrace kwa educated na vitu zenye. Vitu zetu hatuko educated sana kuzihusu. Tunajua history yetu very shallow tu. Hapa tu juju tu hapa tu. But hizi vitu zenye sasa umefunzwa hizi za zenye si zenye zituhusu sasa ndio mingi ndio umejua ndio umelana. Msani za argue banze vile Iraq ilikuwa ipendane na Israel. Bwana hakuna bwana. Iraq walikuwa unajua kwanza Iraq walikuwa wanataka kufanya nini Israel? Msani na kitu vizuri lakini vitu za sisi tuko nazo vile Monty anasema hatujui. Udiza unapata kitu kana tujio. Na tujio si yetu. Wasawa inje ndo wanakuja kunotice vitu tuko nazo, wildlife tuko nayo, mpaka wana record documentary, wanaenda, wana record movie, tunaziwatch si wenyewe tena Netflix, tunaziwatch YouTube, tunaenjoy. Tuko nazo, atunotice sino tuko nazo. Mangombe zimefungiwa mahali, zinalishwa, hii inakamuliwa, hii inachinjwa, inakamuliwa, inachinjwa. Ile inatumwa ngono, ile ni bull, ile ya ngono. Uwezi mrojo. Ati Afrika ndiko na hizo maminerals zote, maminerals. Yuko na hizo shit zote. But hizi vitu, zinachukulio ndo zipelekwe penye zinapelekwa. Ati ndo zirudi tena. Zirudi tena sa mununue tena. Bro, juu sielewi. Situ nunue hizo machine tuengineze hapa. Ndo maana. Ati tunapeleka majui. Ndo maana nikikuta. Nikikuta na mkongo na mpiga kofi ni muumizi. Hakuna vile mneza kuwa na gold. Alafu ati mtu anatoka inchi ina, anakuja naichukua, anaenda na waundia. Alafu anakuja kuuza expensive. Na nyinyi ndio bwana. Ndio mengi kwa migoli mna ledi. Hapa tu kofi tunatoa hapa tu Nyeri tu hapa inapelekwa sio. Ati Monty uko na shamba. Korea irudi. Tunaenda kwa shelf tunaona ikiwa sasa imepigwa. Uko na shamba ushapa na maragwe vizuri. Umbwa inakuja tu inavuna. Mm. Ukishapanda ushafanya mambo inakuja inavuna inaenda nayo. Na gavana wetu baliangalia. Anapika gidheri anakuja na kuuzia. Gavana wetu baliangalia vituka hizo kubizwa kibishana hawkers. Watu wa njugu, watu sijui wa nini. Sijui barabara gani. But unajua hata hizi African countries ni venye kuna mtu hapa wenye wako pale juu. Unachotewa tu yako pao, unapeana gold. Hey. Kuna mtu analamba. It's so kwa sad, man. Kuna mtu hapa. Ama analambishwa, yake safi. It's so sad, man. It's sad. Afrika yani sindo, tusindo tukona ti, lakini hatuwezi ya tiunda. But unajua pia, hii magi. Unajua, mwanti ni ile kitu fulani ya, ukona bibi unamulisha ashame ya matako, alafa nafinyonga tuna jirani. Jirani. Umemesha matako, mbaka umemulipia gym. Hey, jirani mwili mechukua vizuri, umemlipia gym, hey. Ako on, unambayanga maskin kia routine. Hey. Alafu sasa boyo wako jirani hapo sandi anakuja. Hey. Jirani anakutua kimaso maso. Ati, nani yako? Ati alienda job? Buni yoneyo sink, alikuwa mentuma hapo. Shit. Lamba. Anafinya kitu, ni sad, like, sana. Uzuri,
by time of vijana wanaenda wakikuwa rada, wanaenda wakinotice, wanaenda wakijua. So I hope hii generation yetu itachanuana, hatutakuwa wapuzi kama wazazi wetu. Kitambo nilikuwa na mzungu anakuja mnamuimbia tu hata mjui ni nani. Ati kitambo nilikuwa naona mzungu anatoka hivi mtaani tumefurahi tunamuimbia hapo eh. But na feel itachukua longer until we get to a place yenye leaders wetu wako awake in our generation, sababu think about it, huyu ametoka kwa corrupt, ameharibu serikali, imetingika bwana, unaingia kwa ofisi unaangalia ai unaanzia hata mimi nichukue bwana, hata mimi nitulie bwana nini ushaende hizo government offices hazinaanga shit man eh. Ofisi ya gava desk tu ni desk tu ya kitambo ya mwalimu wa Kiswahili. Lakini ni ofisi yenye unasikianga tu inaekewanga do. Alafu do inatoka. Wanatenga. Every financial year inatengwa. Kama hata mimi Raymond nilikuwa meza zilizokuwa zinatumika huko hivyo ni meza ukiangalia uko sure hii kuna baba tu ya mtu mahali tu alitumia hii meza yenye kutu hapa. Imeisha. Iko week inafanywa sijui nini. But hawa say hizo do zinatoka hizo. Eh, msumari tu mbili hapa wamemaliza. Zingine maloka zimeshi kutokana. Kuna wasi walikuwa naingia form 1 chuo fulani wanapewa tu loka ishatokana vijana zako zimetokana hiyo kitu fulani ya kufunika ishatokana tu hivyo na ndio unapewa ndio yako ya kwanza ndio hii unaweka na unajengwa sasa hizo ndio ile yako ile mbaya sasa eh. But pia make sense mondi ukikuwa umekuwa mahali hata kama we Trevor mtu uko juu yako alipatiwa 9 million tengeneze 2 bedroom class si ndio ikashuka chini mwingine akapewa 5 million mwingine akapatiwa 3 million. Wewe umepatiwa 10k ujenge 2 million as well before we figure out what to do. Usiki unaona wewe mwenye uko chini kabisa ndio uko na responsibility mingi. Yeah. Wewe ndio una meet na umsay daily. Na wewe ndio una full explain hiyo. Wewe ndio unafaa kutuambia pesa ilitoka iko wapi? 9 million tulipeana, si ndio? Ndio hii. Wewe pesa tulikupea ulifanya? Na watasema tu pesa tulimwaga. Kwanza wanazanga na kitu moja, wanamwaga hapo mlima ya mchanga kwanza. Mara minamwaga hapo kando na mawe hapo, alafu sasa pesa inaanza kuslaisiwa pole pole. Ofisi ina di extension. Extension tu. So kiti ya stima ni moja. Mtu untoka home kausha charge simu. Mtu anadili na youth affairs, ako hapo hivyo ni muzee. Eh. Hata honi youth mwenye wa mekunja. The last time yeye alikuwa youth, akukuwa na social media. So haizi elewa. Alafu bado anakuambia nilikuwa hapa huku hapa. Haukuwa bro. Hujai kuwa hapa hata mchezo. Unatupima bwana. Kwa TikTok imekuja huko 50. Hiyo kitu kwanza fulani ya wazee kujifanya eti washai kwa vijana kama sisi bwana. Mkuu bwana kukuwa na. Mlikuwa vijana kama sisi ni ukweli but time yenu. Hii si ile time bwana. Hakukuwa na aluta bwana. Ni ya mtikitu mnasema. Hiyo time watu walikuwa na kazi na mangamia. Sikuizi ngamia za showground. Si ndio? Tuko na cab. Tunakuja kuniambia ati awazi yang like you. Yana mina semanga bana siyezi kaa chini wazazi wani advice kuhusu ndoa bwana. Baba yangu yo sikuwa kuwa na option mingi bwana. Ye likuwa ndoa yako. Ye nyaga ndia likuwa ready be available hapo. Alavu na juhuko mtu ulikuleza wa mtu atijule jamana kwa nganambio. Jukua kwa nagombe mingi. Hey, anajua kulima. Titi ya ujinga bwana. Ama juu baba hake na baba hako ni mabeste. Wanajaa mtu ai watoto wetu hapa. Hawatoki. Huyu ndakupea. Sawa. Huyu ni huyu. Niko na msichana. Nimekuwekea bibi. Unaona? Trevor. Unaona huyo? Angaliza shule unkuje unatafuta. Walayo. Hizo siku shida zilikuwa different pia. Si kaza saa hii. Huko shida ni tu labda watu wajadishi ama nini. Saa hii kuna token, kuna nini? Vitu ni mingi za kushughulikia kwa hiyo ndoa. Saa hii vitu huwezi kuja tu umejamu. Walai, baadi mimi nimeamua mzazi ya ni advice. Ae, mzazi, advice yako yezi work in this generation, bwana. Uo kuwa na option mingi, bwana. Watu wajipange vya wanataka. Ulikuwa unaona Njeri, nani, na uwa wili wamechukulio na kijana wa Ben, na kijana wa Peter. Uyu ndia mebaki piki yaki uko nae. Sa hii unaweza katia mtu wako UK, bwana. Kwanza babako anakusukuma, ni wakanisa. Eee, josku ndo walikuwa naangalianga hiyo. Ni wa kanisa huyu baba yake familia yao ni mzuri heshima kwa hiyo boma ati ajava familia yao ni mzuri ati msichana ajaiva hata skirt fupi unajua kwanza hizo time za kitambo mzazi ndo alikuwa anaamua azinitika vesa hii mzazi wako anaweza pata pressure eh Prince Kev bana
umeanza kufika third floor upati mtu. Upati mtu. Hiyo hiyo time akipata hiyo pressure anatafuta huyo mtu. Si hata anapata pressure anakuja kukuambia tu sasa mtoto wangu jaribu kutafuta mtu anakuja tu na mtu haya. Ndio huyu. Next week mniambie vile mmeamua. Kwanza wanakujanga wanapika alafu umekaa kwa ile chini ya miti kando ya nyumba ya vijana. Unaitwa. Anakuja na maji ya kuosha mkono. Anakuosha mkono. Leo Sharon anawisha. Leo ni aje? Wala hadi ende huko save. Anakuja na kusave hapo. Kuosha mkono ni serious. Gisa yako na matumbo. Yeah. Ai, huyo ameanza vibaya. Lakini back in the day si feel like appearance ilikuwa inamata sana hivyo ba. Bro, uko na mbio unajua kulima, wewe ukamua. Ni skills. Na unarusha mkuki. Ko sawa. Saikosa kifua mzuri, pesa vizuri. Unaumia hii town bwana. Sai ni pesa tu bwana. Utapiga 50 bwana bado uko hapo. Sai pesa iko on. Sai hata unaona ngatu babu ako na mdada jamani. Ona sister come. Sister alishaitwa kabla useme kama. Sister come. Msidu hivyo. Hiyo ni mbaya. Hiyo kitu inakuwa serious. Niliona mzee fulani na mdem fulani. Type yangu. Bro, ule mzee. Huyu ni yangu hivi. Ule mzee na wale wasenye unafaa uite mzee. Hata akikata. Hata akasirike wewe ni mzee bwana. Alafu ako na dem fulani peng. Fuck. Baka na mkiss. Eh? Alafu dema in public tuko kwa club bro, kwani nimeenda kwake? Alafu pesa anamumunya tu vizuri mbele ya watu bwana. Vizuri ama kama mzee wewe pia hivyo ndo unamumunyana? Ah ah, lakini unajua venye huyo msichana venye unakaa poa, fanya hata kwa giza hiyo kitu. Mbele tu ya watu tu umenyoa, umelamba tu mzee mzima. Mimi sielewi hiyo nguvu mademu to wapi. Eh, lakini sasa zingine ukiangalia shida penye unatoka bwana. Ah ah. Ni mzee huyo mzee naye itanishinda. Eka tudanganyie shida. Ai. Acha kudanganya. Kila mtu akona shida. Yo kitu si excuse. Kila mtu akona shida. Kila mtu akona kitu na motivate. Si hata wewe kuna kitu kumotivate ndio ufike hapa. Yes, huko amua kwenda your side. Wewe work too hard. Acha wewe unatafuta shortcut. Mm. Ina feeling yao na watu wengine mostly wanakuanga wametoka kwa maisha zingine wamepatiwa raha and then raika katika tu kutoka place fulani. Hapo una deal na vitu mingi bwana. Daddy issues nini? Huu mzee ako on. Ananichunga, ananilisha, ananivisha. Iko nini bwana? Jamaa commissioner ana koho hapo. Anaweza kuachia kikohozi. Damu kwa mgongo. Leta inaira wewe. Eh, bwana unapatananga na kijana bwana. Unachekia mabwe wanaija bwana kwa TikTok. Na mama mwingine mzungu bwana amepiga. Ai ndugu, mbona wanafanya harusi wewe unaona? Eh, wewe jamaa acha mchezo. Usikie hey. Ametoka Mayolo amekujadi na ijao anapiga harusi huko Nigeria. Sasa kwa hapo kwa hapo tunangoja shosho yako aitokee hapo. Oh. Tavlo alami. Wakizeeka wako na wrinkles. Azi nuwanazeeka proper. Huyu na amezeeka. Ndugi yangu, nyama imelala hivi. Na unajua tunongelea nyama yenye tunaona. Kuna nyatuoni. Hatu mfanya ni meimaje. Sijui unongelea nini tho. Nyama ya wapi lakini. Azi, tunongelea body pass tunaona kama uso nini. Alafu unajua, oh, mama wengi wazungu ni wenye wazawa nikufa kitambo. Watoto wao wameenda warudingi nyumbani. So yeye anataka tu love and affection kwa airport. Amekukatalia tu hivi. Naweza mpiga riki hiyo hapo unasema nini? Bado nimekoka hivi lakini ni. Naweza gozo madam hapo. Na wewe tu hapo. Ah sina mimi. Ah sikuachi. I want us to kiss. Eh? Hmm? Kiss. Hapa sahi $10,000 extra. Unaenda bwana. Eh. Unajua pesa ngapi nimekupea retirement plan yangu yote, social security, pension. Wewe baki na. Wewe nakupea bwana. Sitaki. Ana kutoa tu roi sana kupeleka Lavington. Imagine ndani. Lakini mnajifanya tu lakini pia nyinyi. Unaona ndio maninja zile chini ya maji. Wanamenyana nayo lakini huku nje ya nani? Nani bwana? Mimi hapana bwana. Na wewe mbona unaongea na conviction hivyo? Ndio tu kuimagine tu tuko kwa nyumba tu sasa tumekana huo mama. Unajua kuna yeye sasa day imeisha sasa ni jioni sasa tuko home sasa amepiga kale ka vest na ka kinyasa amekaa ni bwana. Wewe unataka feel young again, ameka ngoma na kudansia hapo sisi. Kutoka hapo na hiyo good. Madhe hapo. Zako kwao. Hapo mwili kona mashida unakula manduma tu. But unajua sasa hata mama kama hakuna hata pork. Hiyo kazi si ngumu. Timafuta. Mechi si mrefu bwana. Wewe unasema nini? Dakika 3 5 bwana kwa kuuliza 10k iko kwa account bwana. Ni mnataka nini? Mtu ashai kubo. Yeah? Mtu ashai kubo tu naturally, mtu tu amekubo. Mtu tu miang. Yeah. Sasa imagine mtu mzee ameboyana tu. Unakumbuka statistic ulitusomea? Ukikuwa na pesa kwa mkono na release nini? Pain. Na nini? Pressure. Uko na pesa gani? Badilisha.
Inatoa stress. Stress. Inatoa stress. Inatoa pressure. Like inatoa stress ndugu yangu bana. Hiyo ni stress mingi. Mtu hata anakupea kadao fulani ukiona anaenda kuzima. Unanipaka hii kwa masikio. Spray haraka cha cha cha. Kama nakwambia utumie nao kwa chakula ukipika. So hadi wewe unaanza kuzeeka juu unakula nayo kwa food. Lakini so uko tu hapo 25 lakini mwili ndani ni 60. Goti ni ya 72. Unashuka stairs kidogo unasikia ushaguza magoti. Ah? Lakini tumeenda maandamano kidogo umekata kona unakufa kwa kona. Eh, but you need to slow down maisha yako deadly. Kaka shuka na mbio. Hata vitu mna watch tu mali anataka kuenda. Atasikia kelele ikifika saa 2, eh, volume kidogo chini. Unakusikia shake hapo. Mnakula supper 650. Ndi alale. Mafutanios. Eh, it has to be crazy, man. Uwezi nambia ati mtu atana feel tu ako in love tu na mtu mzee hivo. Ati anapenda tu. Ai, hapa labda... Ati nimeamua tu, nimejitolea. Kunitoa hapa labda kifo. Mdo wangu. Lakini unajua love? Iyo ya watu wazee si love. Kuna love. Hakuna mtu yangu anapenda mtu mzee. Kuna watu wako experience grandly love. Hizo, eh. Nini bwana? Elewa wapi? Una tafuta tu excuse ya kupenda mtu mzee bwana. Ah. Pesa ngapi inaingia account? Pesa statistics inasema nini? Sasa zingine logic ikikata bwana inaingia statistics bwana. Inasema ina release stress. Na nini? Pain. Eh. Hapana. Mtafanya hivyo. Lakini msikudanganyi bwana. Mimi ningekuwa nimelemewa. Bwana mimi najishikilia na kashosho bwana. Come granny. Come closer. So mi labda nchukwe kazi kama ya labda security wake. Personal ama, assistant. Ama kumuosha. Manzi kumuomanza gani. Tuneza koko good. Kumuosha yosu utamdinya tu. Yeah. Sasa kwani unamuosha nanguo? Hey. Teva. Kwe matako. Take it. Osa tu shosho. Lakini tumesemane. Ona takanga tu shosho. Hakuna mtu miyanga aneza pena mtu mzee. Wewe mshoshu umemtoa nguo uko on. Kwani what the fuck bala? Alafu unasema uwezi kana mshoshu. Lakini mimi naweza feel. Divi tu imagine umeangalia tu mshoshu hivi tu na umbao. Tao tu nga. Aone zaua bwana. Yeah. Wewe nini uwezi fanya? Wewe unaweza. Imagine uangalie tu mshoshu. Umfikie. Ameka dogi. Unajua already mgongo imeinama hivi. Eh, mpaka umbao. Alafu sasa unavanga marinda sasa. Mpaka umeona wewe hapana. Mzee umezidi. Unajua cheki mtu kama dem flani tu mwenye hata ukikuwa kwa imagination process yako saa ya shughuli. Mm. Naweza imagine tu hiyo matako nini. Imagine mshosho umefikiria nini kweli wewe muuaji. Hizo nywele za white hizo. Hata ufikiri Michelle? But let me tell you guys, don't judge hustle ya watu bro. Everybody is out here making their own money. Tutajudge hustle yako bwana. Tutajudge bwana. Nini ingine unaweza fanya bwana? Tutajudge tu, wewe tengeneza tu pesa lakini sisi tupie chance yetu. Tutajudge, hata una judge wengine. Sisi tutakujudge tu na hiyo hustle yako bwana. Siwe. Ngori. Eh, watu wataki pesa bwana. And as on a postigi, don't be shy about your hustle because no one can feed you. Be shy, bro. Eh, uendelea ku. Nakashu kanzuku kana kufeed. Uendelea. Kumu unakula pesa pension up. Ah, man. Eh, but wanaume muna kuanga strong, man. Vitu mnafanya huku inje. Eh, mkua strong. Sana. Eh. Sana. Kweli man is the root of all evil. Sinimefika kwa root all evil. Yeah.